Bizman anakupa vitu hapa katika Breakpoint ya mjini kila Ijumaa hapa Dar es Salaam. Hawa ni in Africa baada ya kutoka safari ndefu kabisa ya Ulaya, na sasa hivi wamekuja hapa kuwakumbusha ndugu zao wakiwa katika in Africa bana. Kila Ijumaa wako hapa Breakpoint ya mjini. Breakpoint ya mjini sasa hivi wanakupa vitu kila aina. Bonjour la famille.
Asante sana. In Africa Band ndani ya Breakpoint ya mjini. Mambo sio ya kawaida hapa kila Ijumaa. In Africa Band baada ya safari ndefu ya Ulaya sasa hivi wako mjini wanafanya vitu sio vya kawaida. Hakuna kiingilio. Unakuja unaburudika unaondoka. Hapa ni Breakpoint ya mjini. Mambo ndo kama hivyo. Moto moto kabisa. Hawa ni In Africa Band. Wanakupa seya.
in Africa band ndani ya Breakpoint ya mjini, ndani ya Breakpoint ya mjini kila Ijumaa in Africa band, baada ya kuburudisha Ulaya na ukila hivi sasa hivi wako Breakpoint ya mjini, mambo ya kila kawaida.